watu wanaitwa wachambuzi, unatambua hiyo. Hawajapita na juju, wamekaa kimya. Wameona uwezo. Wachambuzi unawatambua? Nawatambua. Unajua kila kitengo kwenye burudani hapa Bongo na kiheshimu. Wachambuzi nawatambua, kina Aja, kina Armando. Nawatambua, na kuna wengine wanapinga kwa uso wa wachambuzi, wanaitwa wachambuzi mchwala. Lakini nitakwambia mtu yote anaogopa kuchambuliwa ana kasoro ndani yake. Ana kasoro ndani yake. Mtu yote anaogopa kukosolewa ana kasoro ndani yake. Na haijalishi. Haijalishi tuna chama cha wachambuzi au kipo au kitatokea. Najua kitakuja kutokea. Ikishaanza mambo wachambuzi watakuwa wengi, watakuja na chama chao. Lakini mimi naheshimu na napenda, inaleta challenge ya wasanii kuanza kufanya kazi perfect. Hii usu uchambuzi nadhani wanarudia tu. Salama Jabir amefanya kitambo sana. Amefanya kitambo. Nadhani katika kama wachambuzi wanaochambua basi heshima pia apewe sana Salama Jabir. Salama Jabir. Amekuwa kichambua kipindi kile watu kina mind, lakini ilitengeneza na kushape game Bongo Flava sana. Kuvaa, kukosoa watu, vitu vingine kwa sababu muhimu kwa kwenye video, kwenye maandishi. So na waheshimu watu kama kina Arja, kutoka media zingine, kina Armando. Kumbe ilikuwa kutoka mbali, ilikuwa kutoka mwanzo, lakini mwanzilishi ni Salama Jabir. Mimi namtambua Salama Jabir. Sasa na wachambuzi hao walikuwepo pia kwenye head department za radio na media, ila walikuwa hawajakuja hadharani kama Salama alivyokuja. Kwa mfano nitakwambia kuna media fulani kuna watu sitaji kwa media fulani, lakini tunawakumbuka watu kama kina Suka, kina Tila, kina Nchakali. Hapa EFM yuko mchambuzi lakini hajaje kwenye display kwa Che. Kwa Che ni department wa music, idara music na video, ndio? Kwa jumla huyu ni mchambuzi, anachambua. Tunarudi hapo kwa Che. EFM TikTok 2026. Zone of the best exclusive kabisa Juju. Jo kwenye EFM Tanzania. In order to get a platform for the first time, you guys, thank you so much for loving out. Ana perform live Barnaba. Jo kwenye EFM Tanzania, tuko live pale YouTube. Huyu hapa sasa. Anipa mboga saba nala na kushiba, yendo wangu sweba, jipu limepata mwiba, na upendo ni ibada, kumpenda soni shida, nitampigia kanga, mapenzi siyo vita, somo lake limeningia, anifunza nile kama mtoto na kupulizia, ningate ngate na ishindilia, miguu yote kama mjeda na ishindilia, ni mapenzi si juju, nampenda tututu, aja niroga jujuju, ananipenda tututu, ni mapenzi si juju, nampenda tututu, aja niroga jujuju, ananipenda. Hii kwanza ni international song kwa sababu imewakutanisha wakali kibao. Nashukuru. Hivi wakati mnatengeneza moment moja hapo ambao unakumbuka wakati mnatengeneza ngoma ilikuwa ni moment gani? Ni moment ambao Savara alikuwa amefly sana kwanza kukuta mdundo. Lakini cha pili pia nilikuwa na wadogo zangu pale studio kama kina Bambo na nani. Bambo, Lakini pia siri ya nyuma wimbo ukisikiza vizuri kuanzia mix and mastering, kama wachambuzi wananisikia, basi utagundua huu ni wimbo wangu umepigwa live kabisa. Live, nasikia kuna bass guitar inalia ndani humo, kuna nini, kuna guitars, lakini pia the sound is really heavy. So shout out to Major Kizi, shout out to my man Liza kwa kufanya mix and mastering nzuri. And shout out to everybody ambaye ameparticipate. Shout out to my man Folex, video yangu ananipatia leo nadhani. So everything is under control and quality, and I believe in my sound is to be coming outside. Mimi sio mzungumzaji sana. Uliniuliza swali kwa nini wachambuzi wajachambua. Kwanza naheshimu swala la uchambuzi kama nilivyokujibu. Nadhani inaleta chachu wa wasanii kufanya vizuri na kujitathmini. Lakini pia najua ukipata muda kabla hawajachambua nawaambia tu wakae na sabufa zao vizuri, wasikiza fundo waje kuchambua. Wachambue sound. Na pia ni kati ya msanii Tanzania ambaye anaangaliwa sana ni Barnaba kwa kuimba live. Kwa sababu Barnaba asilimia kubwa hata ukimsikia kokote kule kwenye performance ya live, hivi unawezaje bezi inasikika, kinanda, mic unayoimbia ile inasikika vizuri. Hivi inawezekanaje Barnaba? Yani hauna makosa yoyote kwenye live band. Mimi ni technical writer na nyuma ya set zangu zote za live unazoziona. Nimekwambia professional yangu ya kwanza mimi ni sound engineer. Kwa hiyo ili unisetie technical yangu na sound yangu, kwanza mwenyewe natokea kwenye sound check, pili wana qualify mic yangu, lakini pia huwa naenda na DP box. Watu wanajua nasema DP box. Mimi
sound setting mnavyoset, lakini wanakuja na DP box na mix yangu na nachukua channel yangu na naiset tena upya wewe mwenyewe tena upya, na sound engineer wangu anaitwa Kadrick Touch, yuko pale, yuko Dosh. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaonijua huwezi kukuta makosa kwenye live session kwa sababu niko very clear kwenye swala sound. Sipandi stage kama sound yangu ni mbaya, huwa sipendi kuimba kwenye sound mbaya, na niko specific sana kwenye masuala ya sound. We coming masuala live band na live session. Tukirudi kwenye swala zima la label, record label umekuwa ukizipinga sana na umesema hata ile timu yako uliyokuwa nayo wewe sio label, ile ni watu ambao na support. Una support. Ni taasisi inajitegemea kina support pia. Kwa nini unapinga record label? Kwa nini unazipinga? I think I'm not ready na sihitaji kuwa kwenye. Kwa nini? Sihitaji kuwa kwenye vikwazo na mtu yote. Kwa nini yani? Because my music is so tough na bado nahitaji nguvu ya kujipambania sana. Ni kazi ngumu sana kufanya investment juu ya mtu mwingine wakati mimi mwenyewe nahitaji display Afrika Mashariki na kidunia. Okay. And I'm not comfortable, sijafika kwenye level ambayo nadhani naweza nianze kubeba rundo la watu wengine. So msema kweli ni mpenzi wa Mungu na sihitaji kubeba vijana niwape matumaini. Na wale ulionao wale ndio ndugu zangu wote na support. Kuna mtu anaitwa nani Chibu? Yuko Mula, yuko Nasibu. Nasibu wewe Nasibu. Bamboy. Wote wanajitegemea wale. Wale ni solo artists wote. Kuna mmoja umeshirikiana naye ngoma kali. Ndio huyo Nasibu Bamboy. Nikutanishe naye yule jamaa yule. Wadogo zangu wale kabisa. Una support kabisa. Watoto wangu kabisa na wanarekodi pale, wanafanya vitu vao pale. Hawapo lebo kabisa. Hawako lebo. Sijai kumiliki msanii na sina msanii. Kitu gani ambacho unawaongezea pale wakiwepo pale kwa kwanza urahisi, communication, network. Kwa mfano kama mimi una participate na mkubwa tunahitaji mtu fulani kumfikia, mnataka kumfikia, mimi napiga simu na kufanya napoweza. Mkubwa tunahitaji kutumia vifaa bwana kushoot, chukueni studio production, wanarekodi pale free kabisa. Na nimemwambia nyinyi wadogo zangu ambao tunasaidiana mambo mengine hapa, lakini na nyinyi tumieni engo wote mnaona mnaweza mkatumia na mfike kwenye njia yenu. Kwa hiyo sichukui 100 yao, si wamiliki na wasanii ambao kuhuru mtoto akitaka kuinvest juu yao ruhusa, na ni vijana wenye talent sana. Watu wengi wanasema hizo lebo kubwa zimepoteza mvuto. Ni kwa sababu gani Barnaba zimepoteza mvuto? Siwezi kulisema hilo kwa sababu walio invest ndio wanajua, na nikianza kukosoa maisha ya watu wakati sijui changamoto wanazozipitia au changamoto ya huyo mtu aliyemchukua kummiliki wanapitia. Hapo ndio wasanii wanakukubali. Turudi kwenye swala zima la sasa hivi ngoma ambayo Juju iko vizuri. Mimi nimeona ubunifu. Kwa nini Juju? Kwa sababu najaribu kutafuta experiment mpya ya maneno, najaribu kutafuta tafsiri mpya ambayo watu watazoea, sio tu nakupenda umenikamata mahaba. It's a new display message ambayo imekuja Juju. Tumezoea, tunajua Juju ni mtu kurogwa kwa kweli, mbwata na nini. Kwa nimejaribu kuleta maneno mapya, lakini kwa nini Juju? Kwa sababu tayari ni Juju na nimeamua kudedicate kwenye namna misemo mipya na nipate catalog mpya watu kuketch haraka. Unatumia vigezo gani kuangalia mtu ambaye unafanya naye collab? Nimeona wewe mpaka mtu aingie kwenye 18 zako aidha awe na vitu vya ziada, na ukimfafanua kwa mfano tutegemee collab na mtu gani mwingine, na kwa unaangalia vigezo gani mpaka mtu apige kazi na wewe? Mimi naangalia mtu ambaye anaweza kafit na mimi kwenye kazi, lakini pia napenda mtu ambaye ataoana na mimi kwenye kila kitu. Kwa sifataki collab kimezuka, lakini kutarajia collab mwaka huu ziko nyingi tu. Kuna collab zangu nyingi tu, lakini pia Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na collab nyingine pia na Simba mwaka huu. Simba Diamond Platinum. Na hiyo nadhani huo ni utaratibu ambao nadhani tutakuwa nao. Na msichelewe kutoa kama salama bana. Ikichelewa uje mkurugenzi wake anapendaga vitu, mkubwa wake anapendaga vitu wake viende quality sana. Ana prefer, ana verify vitu. Kwa hiyo lakini mwaka huu nadhani nina makorabo mengi, lakini pia nina album 2. Una album 2. Natoa album yangu nyingine ya 7 baada ya miaka 3 tangu kutoka kwa LCD. So ndio maana pia Diamond ataparticipate na wasanii wengine wengi utaona kubwa ambao nimefanya nao. Watoto wa kike na makorabo, lakini pia na EP ya gospel mwaka huu pia. EP ya gospel. So a lot of things on this year. Mwenyezi Mungu atujalie baraka, tuna uhai ni deliver muziki mzuri. Sina maneno mengi zaidi, wa Tanzania tu support na vitu vingi sana vya kuwapatia. Barnaba, twende kwenye ile home studio, twende kwenye mbali na umefanya vitu vingi kwenye muziki. Yani tukizungumzia Barnaba toka kule zamani, tulikuwa wewe ni kati ya msanii ambaye hujaingia kwenye catalog nini mapema, yani kwenye mitandao. Yani wewe umeingia pale. Mara ya kwanza kuingia kwenye mitandao ilikuwa lini? Yani kuingia kwenye digital platform. Mimi nimeingia muda mrefu kidogo, lakini kuijua biashara na strategic business ya muziki nilichelewa kidogo. Nimejua kama miaka 4 hivi, na baada ya mshikaji wangu rafiki yangu Diamond kuja kunionyesha the big display kwamba Barnaba, maisha digital yako hivi, lako iko hapo, unataka kupata hapo. Kwa hiyo shout out to him. Watu wengi wanajiuliza kwa nini wana mention, na namshukuru sana kwa sababu kuna mambo mengi, hata sura ya biashara ya muziki nimejua kupitia yeye akakuonesha fanya hivi, pita humu. Na hata nitakujibu kitu kimoja, kuenjoy hela yangu ya muziki wangu. Kuenjoy hela yangu ya muziki, naona vitu kama hivyo, magari ni uwekezaji na biashara zingine nimezijua baada ya kukutana na Diamond. Watu wengi wanasema Diamond bana ni mtu ambaye anavimba na kunja, lakini kwake inakuwa rahisi kukupa zile 2 3.
ulifanya nini hapa katikati? Kuna nini hapa katikati? Sio Diamond tu, mtu yote yule ambaye umuingizi kitu kwake hawezi kuwa mtu wa maana kwake. Yeah. Kwa hiyo nadhani pia kama angefanya Rais Nasibu hiyo, basi kila mtu angeweza kumsogelea na ingia kwa kawaida. Nasikia Diamond alisema alipendekeza kwa ngoma ya Alikiba uifanyie nani? Acoustic version. Acoustic, yeah. Yeye ndo akasema ikae hapa. Diamond huyo. Ndio. Lakini watu wanasema kimekwenda kimerudi. Kwa hiyo hebu waambie ukweli, Diamond ni mtu gani? Ni mtu mzuri. Hao watu tunazuri. Unajua mimi kila mtu anavyomtafsiri mtu anavyomwona nje na mheshimu kwa sababu kila mtu ana opinion zake za mawazo, na tunaruhusiwa, you need to be proud on yourself, you need to be on yourself. Yani unaruhusiwa kukosoa nafsi yako na kujifurahisha, kujinufaisha, whatever the case. Unaona wewe rumu ni yako. Kwa hiyo mimi kwangu ni mtu mzuri, mkarimu, lakini ni duniani kote, hata wewe mtu anavyokuja ndivyo utakavyompokea. Jana tulipiga story na Dula Makabila. Yuko kule Kenya na ameongeza wiki nyingine. Anasema watu ambao wanakubalika kule Kenya ni nyie. Yaani wasanii Barnaba, nyimbo zako nini na nini, watu wa zamani na wewe ndio watu ambao mnakubalika, kina Diamond kina nani, lakini Singeli haikubaliki. Na amesema mimi ndaongeza wiki nyingine. Kenya umeliteka sana game. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hii tu bongo flavor ya kwetu, au kuna kitu cha ziada mlitambua kule wanacho ambacho kinaweza kikawasaidia hata ndugu zangu ambao wanahisi kwamba sisi tunafahamika? Na pia Dula alisema mitandao ya kijamii inatudanganya kwamba mimi nafahamika Kenya mnafahamika, lakini wakienda Kenya wenyewe hawajulikani. Hivi iweke sawa. Even mimi I don't believe digital. Mimi naamini digital kwenye biashara na structure. Okay. Lakini on display, kumdisplay msanii siamini, because ulimwengu ni mdogo sana uliopo kwenye digital na ndio unaingia kidunia. Lakini kuna haja pia wasanii kurudi kufanya radio media tours za radio stations. Wanagoma. Mimi sijagoma, mimi nafahamu. Kuna wasanii wengine wanagoma, hawataki. Nitawaambia na hii inaiweka wazi. Kuna baadhi ya wasanii wanasema wanadiriki kusema labda nyie mnapata biashara, labda tulipe bwana. Waache waende kusema hivyo. Lakini mimi nakwambia ukweli tu, kuna haja bado ya kuziheshimu na kufanya media kwenye radio. Radio bado zina nguvu yake ambayo digital haiwezi kupata hata siku moja. Kwa hiyo radio, TV zina haja yake. Lakini pia ni kuna haja pia kufanya media tu kwenye mataifa mengine ambao unahisi wimbo wako unafanya vizuri au unafanya vizuri. Watu wakujue. Lakini pia tusijidanganye na Instagram and social medias. Kwa sababu namba za Instagram na social medias si wafuasi waliokuwa kwenye really way, good way outside. So kuna muda ni vyema kutembea na kujua watu wako na audience yako. Lakini probably pia kitu kingine kwa swali uniuza Dula yuko kule anasema kwa nini tulifanya kitu gani sisi kubarika kwa watu kama Kenya. Nadhani it's a lifetime ya muda ambao tumekaa kwenye game. Mimi probably na 20 years na game. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Nadhani hiyo pia imechangia mimi kwa formalities. Kazi zangu za muda mrefu zimefanya kazi vizuri kule. Ndio naendelea kuwepo, lakini so far pia nadhani ni it's a bridge, Simon Bridge tu inatokea. Sio mimi tu nafanya vizuri. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri kama kina Maromboso, kina Ali, kina Kusa wanafanya vizuri, J Melody, Mario. So naamini kila kitu, everything happen for reason, na kila kitu kina time yake. Umefanya wote uliotaja umefanya nao kazi kwenye album yako iliyopita ile, umeachia nayo. Kuna Calgraph Jones pale amehusika naye. Tumalizia ile yengo tujue tunafanyaje. Wote ambao umefanya nao kazi wanaenjoy kufanya kazi na wewe. Na niambie katika zote ambazo umefanya kwa mwaka jana, mwaka huu tutegemee tena kuna album nyingine au EP ambayo itakuja kutoka ikaiteka ile nyingine ambayo ikaizima kabisa ile pale? Trust me bro, mimi I don't know what we need to say, but me I'm not complicated. Mimi sio mtu ambaye na complicate maisha yangu muziki, but wana dedicate maisha yangu muziki kwa watu. Kwa hiyo mimi I'm here to them, yani mimi nipo kwa ajili ya watu. My music is not complicated kwa ajili ya mtu, ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo get this message, yani mimi nipo. Ulichokiona kilitoka last time kitakuwa mara mbili yake, kwa sababu kila siku nafanya mtihani mwenyewe na najitahidi kufaulu mwenyewe. So lazima itakuwa the best, one of the best na could have never seen before. Ni albamu yangu na EP yangu, sidhani kama kuna kuna mtu anaweza akasogelea hapo, lakini so far nafanya kitu kizuri ambacho kitapendeza jamii, na natamani kitu kizuri zaidi kwa kile ninachokifanya. Sema mbinu unayotumia muda mrefu, miaka 2 miaka 3 unachangia chuma hii. Tukirudi ni tukiacha tu kufanya vizuri, unaheshimika pia, sio ndani ya nchini. Unajua unaheshimika. Sasa hii heshima yako umeitunza muda mrefu sana. Turudi mbali na hichi ambacho unakifanya, kuimba umepita huko. Ni issue gani nyingine unazifanya mbali na music? Tujue Barnaba anafanya mishi gani?
Mimi na vitu vingi nafanya, lakini mara nyingi sio mpenzi wa kusema. Sasa tuambie. Lakini kibiashara kama mwaka huu nimeongeza, nafungua duka langu la simu linaitwa Mopower 24 Online. Napatikana Sinza pale. Nadhani watu wanapita wanaona pale kuna mabango, kuna shughuli za ufundi zinaendelea. Na wateja na mashabiki zangu pia mje kunisupport. Watakusupport. Lakini pale kutakuwa kuna vifaa vyote vya electronic tunavyojua, ma laptop, sound card na nini na vitu kama hizo. But second pia kitu kingine, shout out to my brother, jamaa wangu, rafiki yangu, kakangu anaitwa King D. Tunajitahidi kufanya biashara zetu ya spare za pikipiki. King D, tunafanya pamoja, mimi balozi wa pale, lakini for the income pia naye ananifundisha biashara. So far pia nashiriki kwenye kilimo. Nitakuja kusema hapa mbeleni, lakini pia nina mwaka huu na plan ya kurelease maji yangu ya kunywa. Watu wanafahamu kidogo, inaitwa Power Water. Lakini pia nitakuwa na so many drinks inside kwa sababu ni vinywaji, kwa nitakuwa na vitu vingine ndani yake. Probably kitu kingine ninachoweza kufanya mwaka huu, nitakuwa na mambo ya ujenzi, mambo ya estate, kupangisha na nini. So nitasema na vitu na lot of things, lakini kidogo unajua tunajitafuta na sisi ni vijana. So everything to be fine. Vikifika muda wa kuvisema na kuvia loud, basi nitavia loud. Okay, umezungumzia hivyo, umenigusa kidogo kwa sababu wasanii wengi wanabaki hapo tu. Barnaba, hatujui kuona kwenye kashfa mbaya. Yani labda unatumia hiki, unafanya hivi, unafanya hivi na una maadili nini na ni kutoka THT. Na umewe kugusia kitu kimoja ukasema kwamba lazima kwanza uhangaike mwanzoni ili uweze kufanikiwa. Imewezaje hii kuweza kuingia kwenye makundi mabaya na kuwa ni mtu ambaye umenyooka mpaka sasa hivi? Barnaba leo hii nakwambia niko Zanzibar bana, niko wapi? Unawezaje? Yani imekuwaje hii attachment ya msanii? Tunajua wengine yani wameshapotea kabisa kwenye mambo haya. Namshukuru Mungu, mimi nilipata malezi mazuri kuanzia kwenye familia baba yangu na mama yangu. Nimelelewa kwenye dini, kwenye nidhamu ya hali ya juu. Lakini pia niliweza kupokea malezi kutoka kwa wazazi wangu na kuishi kwenye jamii. Lakini pia ni mtu ambaye nina hofu ya Mungu mara nyingi sana. Haijalishi na wala mimi ni mwanadamu. Could have never be perfect 100%. Kuna muda najikwaa na nateleza. It's a human being, lakini narudi kutambua makosa yangu na kurekebisha pale nilipokosea, na hata wanaonisikiliza kama kuna sehemu tumekosana basi kumradhi. Lakini pia nadhani hata nilipopita kwenye muziki nilipata malezi mazuri, watu kama kina Ruge Mutahaba, mama yangu Aunty Sadaka, kina Chris Mauki kaka yangu, na wazee wengine pale kama kina mama yangu Sheba. Kwa mimi nimelelewa na watu kina Inkia, kina Mangu Stino, Cardinal Gento, kina dada zangu Mositi, kina dadangu Afsa Kazenje, kina kaka zangu kina mzee Waziri, Chenja, wamenilea wale. Kwa mimi ni mmoja wa msanii ambaye nilipata bahati kupita kwenye journey za muziki ambazo nimelelewa, kama kina Len Mapigo, Sentez, Meta. So nimelelewa kutoka kwenye malezi ya familia yangu na wazazi wangu nyumbani, na nikaja mtaani pia nikakutana na watu ambao walinipa maadili mazuri. Lakini pia ni mtu ambaye nina hofu sana kwa kila kitu ninachokifanya. Sijawahi kuwa mtemi kwenye kile ninachokifanya, sijawahi kuwa mtu kujikweza. Yako mambo yanateleza kama binadamu, lakini nadhani natambua na naheshimu sana mchango wa watu wanaonisupport kazi yangu kufika hapa. Unajua kuwa hapa 20 years na game sio kwa sababu ya kipaji changu. Ni nidhamu pia, mahusiano mazuri na watu kwenye media, presenters, distributions. Nimekuwa nikitambua mchango wa kila mtu anayeparticipate kwenye kazi yangu, haijalishi kwa kubwa kwa udogo. Na kubwa zaidi nimekuwa mtu asio matabaka. Mimi kila radio ni ya kwangu. Kila msanii ni wa kwangu. Nadhani hiyo imenisaidia pia. Wasanii wa kike atuwaonioni sana. Ni wale Fina labda, Nandi, ni wale. Na hata wewe unaofanya nao ni wale. Kuna nini hapa tabaka kati ya muziki na watoto wa kike? Nini kinawakwamisha kidogo? Nadhani kuna changamoto nyingi. Tunajua tukikuwa tunapitia mambo mengi kama rushwa za ngono na nini. Mapambano ya wanawake kwenye game ya muziki na game zingine za entertainment ni ngumu sana, tofauti na wanaume. Wamekuwa wakitumika tofauti na matarajio wanayotarajia, ndio maana unaona hata speed ya kukua ya watu kwenye game ni ndogo. Na binafsi nasikitika, na kuna muda natamani watu wawe wengi zaidi, lakini so far ndio game ilivyo duniani kote, na mimi taratibu tunakuja kuaga. EFM Watanzania, ni kitu gani ambacho unawaomba? Kwa sababu nimeona pale kwenye platform zako zote ngoma imesimamia ukucha, yani nikisema ngoma imenyooka na iko vizuri. Kitu gani ambacho unawaambia Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi? Mimi sina mengi ya kuambia Watanzania, kazi yangu wamenituma na kufanya muziki mzuri. Ndio hapo nimewaletea. Kuhusu mengine na wachia wao, tunaomba waendelee kusupport muziki wangu. Nimetoa wimbo wangu upo mpya unaitwa Juju, Barnaba featuring Savara kutoka Nairobi, Kenya 254. You guys, let's keep support Bongo Flava. Let's take a Bongo Flava to the world. Wimbo unapatikana the world digital platform. Kienda kwenye bio yangu ya Instagram pale upo. Make sure una stream, share, like, download and comment. Toa mawazo yako, kosoa. And then the video is becoming Monday. Lakini pia kwa wanaonifuatilia, Reels zinaendelea. Nimepost ya kwanza asubuhi na jioni naendelea. Operation naendelea, na mwaka huu akae
mkoa kuna mambo mengi mazuri yanakuja sana. Sio mzungumzaji sana lakini naomba wa support. Let's support a Bongo Flava, let's support Bongo. Yeah, okay. Tutegemee EP album lini, kwa sababu tuahidi kabisa hapo sema kwenye Transformer bana niliwaahidi. Yes. Nita announce nadhani tarehe, kuna process imeanza. Hii ni moja one of the track ipo kwenye albamu yangu. Na albamu yangu nadhani inatarajia kuna jina sasa tuta announce, tutaanza ku announce program na mchakato. Lakini kuna hashtag sasa hivi albamu inaitwa One Man Pro. Yani albamu yangu ina hashtag inaitwa One Man Pro. One Man Pro. Kwa nini One Man Pro? Sio kama simu, unaweza kununua iPhone Afrikani akaida kuna iPhone Pro Max. Ikishakuwa Pro Max ni kitu ambacho kimezidi. Sasa huyu ni one man ambaye ni pro, amezidi na vitu vingi. Sasa huyu ndio Mopao One Man Pro. Hivi Mopao ukipost George unaweka na hashtag. Nani alitoa jina Mopao? Nilijidedicate mwenyewe tu. Wewe Mopao. Kwa nini Mopao? Watu ambao ni wamefanikiwa kwenye baraka namna moja au nyingine, wana uwezo wa vitu wanavyofanya, lakini wako very humble and low key. Lakini Barnaba, hivi kwa nini unajua Kikongo? Yani mimi nimesomea Kikongo. Najua Lingara. Walimu wangu wa muziki wote wawili ni wa Kongo. Gentle alikuwa ni Mkongo, Mangustino ni Mkongo. Lakini role model wa muziki naopenda ni wa Kikongo, kama kina Fally, Felegola, alikuwa Kanza, Madilu. Nakuwa nawapenda sana Koffi Olomide au Nyoto Moment Spark kupenda muziki yondo sister na vitu vingine. Yeah, okay. Na muziki wa live ndio muziki ambao umezaliwa nao. For sure. Na ile watu wengi wa Tanzania, wasanii wengi hawajui muziki wa live, unawaambiaje? Wafanye mazoezi au ndio ile tena? Wasanii wengi wanatia maji. Wasiogope, tujaribu tu, kwa sababu pia game ndio inapokwenda sasa hivi kwenye level za international, lazima tutahitaji hizo display. Kwa hiyo tujitahidi na tuendelee kuheshimisha Bongo Flava, tufanye pia na muziki wa live. Unatuheshimisha sana kwenye majukwaa ya kitaifa. Umekuwa show nyingi unapokea. Sim nyingi sana zinaita. Sure. Okay. Kuna sehemu gani ambayo ile disco unaiteje? Ile nini chaka tu chaka. Wewe unaenda chaka tu chaka lakini classic. Yani sio ile chaka tu chaka ambayo wewe watu wengine, hebu izungumzie chaka tu chaka. Watu wengi wanaichukulia poa sana chaka tu chaka. Kwanza nadhani chaka tu chaka itatai tu kwa sababu sisi ni wa Tanzania. Hiyo ni jina zuri, lakini show ni show tu. Hata kama umeitwa upigio na uperform kwa watu wawili, inategemea tu hela yako umechoka namna gani na isikudhalilishe. So mimi nadhani naheshimu tu. Sipendi kuita neno chaka tu chaka kwa sababu kama mnawadharau wale mashabiki ambao. Sasa nadhani hajakaa vizuri hiyo, kwa sababu wote wale mashabiki na wana support muziki wetu. Wana support. Japokuwa mimi nadhani nina level na grade ya kazi yangu ninavyofanya. Nafanya corporate show, nafanya kazi na mataasisi na makampuni, lakini pia ziko show ambazo napigwa pia naenda. Kwa hiyo mimi anaita chaka tu chaka, anaita show za Uswahilini, whatever the case, mimi naamini wote ni mashabiki zetu. Tuangalie namna ya kutweet na kuparticipate na kuzungumza haya maneno. Hivi kama mtu anataka kuita sehemu, ni wewe mwenyewe au kuna manager, kuna team? Iko management yangu, unapiga simu na ziko namna ya kunipata, na ukinipigia mwenye direct nitakudirect na nitakupa utaratibu pia ambao unaweza ukafanya kitu kikaenda. Package na red card basi tunafanya kazi. Mondi amekupa standard hiyo. Naona kuna standard fulani hivi kuanzia kule chini umenistua kidogo. Naona hii. Nashukuru sana. Yani muziki tu, kuna kitu kingine. Ni muziki bwana. Sijaka kuna vitu vingine. Ndio ile gari nje pale muziki tu. Ni muziki tu. Ni muziki. Na kuna namba nyingine sijafuta kabisa. Asante kwa time yako, na Barnaba bana na majukumu mengine anaenda, lakini kwa hicho ulichokifanya Juju tunaipiga hapa, tutarudi kuendelea na utaratibu mwingine. Transformer tulikuwa na Barnaba. Asante kwa time yako.